Songa. Mbunge Tindi Mwale, Alano MCS. Tindi Mwale yuko hapa, tumefurahi kumwona mheshimiwa wetu. Tunao pia mheshimiwa wetu wote wa MCS, tunaye waziri wetu wa afya ambaye ni Daktari Bernard Wesonga, na waziri wetu ukiniruhusu nitakuwa tunaomba tuweze kushuhudia hapa. Analeta pale katikati kumhakikisha kwamba kila kitu kiko sawa. Nashukuru sana Jeremiah Opiba. Huku ndio kwa alikotoka Alan Matende Chere Wanga na wachezaji wengine. Huku mama Elsie ya Volanga mbwa wa Khana moja. Ikimalizia zangu tatu kabla ni mkaribisha mwenzangu hapa. Sikiza ikabu. Sikiza ikabu. Kama vile wako na wale wanasaidia.